Ujambo na karibu kwenye Makala Plus. Mchezaji wa klabu ya Yanga, Jonas Mkude, amefungua kesi katika mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam akidai kampuni ya Mohamed Enterprises Tanzania Limited, METL, fidia ya shilingi bilioni moja kwa kutumia picha zake katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Twitter bila idhini yake. Mkude amefungua kesi ya madai namba 192 ya mwaka 2023 mbele ya jaji Butamo Philip dhidi ya kampuni hiyo, akidai fidia hiyo kwa kuvunja haki zake za msingi. Mkude alijiunga na Yanga msimu huu akitokea Simba aliyotumikia kwa misimu 12. Kampuni hiyo ya METL, yani Mohamed Enterprises Tanzania Limited, iko chini ya rais wa heshima wa Simba, bwana Mohamed Dewji. Endelea kusubscribe kwenye Makala Plus ili uendelee kupata taarifa zetu kila tunapopakia. Mimi ni Alfred Mkenda.